Kwa zoezi la kwanza la goti, unapaswa kukaa kwa starehe kwenye kiti kirefu au pembeni mwa kitanda chako ili miguu yako iwe inaning'inia bila kugusa chini. Sasa, kuanza zoezi la kwanza, unapaswa kuinua mguu wako pole pole juu, kama hivi, na kuvuta kifundo cha mguu juu. Unapaswa kushikilia nafasi hii kwa sekunde 10. Utakapofanya hivi, utaona kwamba misuli iliyo juu ya goti lako, inayojulikana kama misuli ya quadriceps, inakaza. Unapofanya zoezi hili, pia unapaswa kuhakikisha kwamba unalifanya kwa mguu mmoja tu. Usijaribu kulifanya kwa miguu yote miwili kwa pamoja, kwa sababu hiyo itaweka shinikizo kubwa kwenye mgongo wako wa chini. Kwa hiyo, unapofanya mazoezi haya, yafanye moja baada ya mwingine. Vuta kifundo cha mguu juu au mguu wako juu kama hivi. Shikilia kwa sekunde 10, halafu polepole pumzika. Unapaswa kufanya zoezi hili kila siku ili kupata matokeo bora. Sasa, tuende kwenye zoezi la pili. Kwa zoezi la pili, unapaswa kufunga uzito karibu na kifundo cha mguu wako kama hivi. Kwanza, chukua kilo 1 au 2 tu za uzito. Kisha jaribu kunyosha mguu wako moja kwa moja kama hivi. Hii itasaidia kuimarisha misuli ya quadriceps ya mguu wako. Unapoinua mguu wako juu moja kwa moja, jaribu kuufanya uwe mlalo kabisa. Jaribu kunyosha mguu wako kabisa. Usiache mguu wako ukiwa umelegea kama hivi. Kwa zoezi la tatu, unapaswa kulala chali juu ya tumbo lako huku miguu lako ikiwa inaning'inia nje ya ukingo wa kitanda. Sasa, ukiwa na huu uzito, unapaswa kujaribu kupinda goti lako. Hii itasaidia kuimarisha misuli iliyo nyuma ya goti lako. Misuli hii inajulikana kama misuli ya hamstring. Unapaswa kufanya zoezi hili polepole, lakini angalau ufanye marudio 10 hadi 15 ya zoezi hili. Kwa zoezi linalofuata, unapaswa kukaa hivi ukiwa umepinda miguu yako. Weka taulo au mto kati ya magoti yako na jaribu kukandamiza mto au taulo kwa kutumia nguvu za magoti yako. Unapofanya hivi, upande wa ndani wa misuli ya mapaja yako inaimarika. Hii husaidia kuboresha nguvu ya jumla ya goti lako. Kwa zoezi linalofuata, weka taulo au mto chini ya goti lako. Sasa, kwa kutumia nguvu ya goti lako, sukuma taulo chini kuelekea sakafuni. Unapofanya hivi, hakikisha kwamba mguu wako umekandamizwa vizuri chini au unagusa shuka. Haupaswi kuwa hewani. Unapaswa kuwa umekandamizwa vizuri chini au kwenye kitanda chako, na kwa nguvu zako zote jaribu kubonyeza mto ulioko chini ya goti lako. Natumai utayapata mazoezi haya kuwa na manufaa. Haya ni mazoezi rahisi ya nyumbani ambayo unaweza kufanya ukiwa nyumbani kwako au hata kwenye hoteli. Haya ni mazoezi rahisi, hayatachukua zaidi ya dakika 10, na karibu mazoezi yote unapaswa kufanya marudio 10 na ushikilie nafasi hiyo kwa sekunde 10. Hata hivyo, kama kuna maumivu au tatizo lolote, hakika unapaswa kumuona daktari wako au shauriane na mtaalamu wa mazoezi ya viungo aliyehitimu, na ni baada ya hapo tu ndipo unapaswa kufanya mazoezi haya. Kwa kawaida, watu wote wenye afya nzuri au watu wenye maumivu wanaweza kufanya mazoezi haya kwa urahisi sana. Lakini ikiwa kuna maumivu yoyote yaliyoongezeka baada ya yoyote ya mazoezi haya, basi unapaswa kuona daktari wako au daktari wako upasuaji wa mifupa. Asante.